Kwanza nitaanza na mada ya Kalonzo. Wakati imefika kila mwanaume sana anaendea Kenya nataka. Wakati Kalonzo alikuwa ready kukuwa deputy wa Raila Amolo Odinga, yeye pia alikuwa na aim siku moja atakuwa rais. Na wewe pia uwezi kuwa mwanaume mwenye wewe unafuata tu kila mtu kila time. Hii wakati Kalonzo jitokeze, wewe pia simama kama rais. Wale mafansi wako wasimame na wewe. Tuone wewe pia ni mwanaume. Mwanaume ni ule mwenye atoka akienda kuchukua ile kitu. Si ule mwenye unaenda na wewe tu unaambiwa kuwa deputy unakuwa. Kuwa deputy unakuwa. Wewe utakuwa deputy hadi lini Kalonzo? Na uko karibu kuzeeka wewe pia. Already umezeeka. Wewe utazeeka kwa deputy na upati kitu. Opposition watu wanaingia unabaki. Unakaa opposition, wewe deputy. Watu wanaenda, wewe unaachwa. Sasa hii Kalonzo anakaa ofani. Wazazi wameenda. Wayatima wamebaki. Wakina Kalonzo sasa hii wayatima. Hata wapiga kelele wasikizwi. Na Kalonzo pia ni mwanaume. Yeye anaweza. Kalonzo jali tu si mtu. Yeye akiambiwa left huwa anaenda, anakaa tu mtu mdogo. Branch hapa, Kalonzo na branch. Kalonzo kubali tuingie, Kalonzo anakubali. Kalonzo wewe si mtoto. Hata watu wa Eastern wana lose hope na wewe. Umekuwa kianguza watu wa Eastern. Wakamba wamechoka kufuata matako ya watu. Hatujachoka. Kwani nyinyi Wakamba mko na laana ama ni nini? Mnakuwa deputy na mpati, deputy na mpati. Wakamba sasa wanafaa wamee akili. Na watoke nje na waandike yenye wanataka. Mira mingi na deputy. Nini mnafanya leo ndako ya watu? Wakamba swali, mmekosea dunia nini? Kalonzo waje kudisappoint watu wako. Deputy, deputy, deputy. Na ule mwenye unampea kwa deputy wake, anakuchenga naenda wewe unabaki. Wewe ukitaka kuenda unaambiwa wewe, rudi hapa. Hiyo kitu kama hiyo 27. Mimi naambia Kalonzo msioka. Simama na watu wako, ujai tuzi mtu, ujai uwa mtu. Sasa unaweza compare Kalonzo na Ruto. Ruto unajua alifanyiwa hili kitu hile 2013. Kariwa ashikwe. Kalonzo hatujai sikia Kalonzo ameua mtu. So Wakamba 2027. Tunataka tumtuweke Kalonzo mbele. Hata wakalea watawapigia kura. Hiyo ni kitu hiko. The fact yenye hiko. Kalonzo at least hana pesa. Anaweza kuwa rais mwenye hana pesa. Tuna mcontrol. Nasikia? Hey. So time ya bottom up, Kalonzo ni bottom up, hana kitu, hata jua amemsana na pesa. Tusimame na Kalonzo. Lakini before tusimame na Kalonzo, ukitaka kujua pale kama nani, penye baba ameenda, kama huku huku ama huku, si mnajua tu, Kenya inaendelea. Kenya iko ni? Kenya iko ni? Mwai kuwa na MCA. Muta mwai taka MCA kwenu. Alabu wajapata hii MCA anasema sasa mimi nataka MP. Muta meanguka MCA mara tatu. Anasema mimi sasa sitaki MCA. Nimetoshea MP. Kama MCA upata, MP utapata aje. Mimi siili nina mtu hapa. Hii sasa ni politics ya akili. Na sijaita jina mtu muda kuja hapa sema unapinga nani. Mimi sipingi mtu. Lakini uwezi kuwa unataka MCA mara tatu. Unasema mimi sasa nishajulikana. Naona kama mimi ni celebrity nimeshinda MCA, acha niende hapa kwa MP. Wale kudanganyana bwana. Sasa sasa hivi sasa ya akili. Bado rudi tu hapa kwa MCA, rudi hapa. Rudi hapa kwa MCA. Upate kwanza. Nasikia? Eh, sasa hivi sasa ni sasa ya akili. Waje kuenda pale kwa MP. MP bali imekushinda. Nikimalizia mimi naona sasa nataja jina ya Raila, sasa nataja jina mkiuzuri. Sasa najia jina yake. Raila Amolo Odinga ametupeleka mahali pazuri. Lakini ni wale wenye walipewa CS. Masi yes wenye walipewa ndio watu wabaya. Amefight. Watu wakaingia kwa serikali ndio hiyo. Ruto akafukuza masi yes wake. Lakini wale masiasa wamepewa kina Mbadi. Tumukarai tu. Bwana hakuna siku
mtu wa kutoka Nyanza atawahi saidia mwenzake. Nilisikia stima itawekwa hadi kwenye nyasi. Nilisikia watu wasia wataweka stima hadi kwenye nyasi. Sasa hiyo nyasi inachomeka tu yote. Stima ikiwaka nyasi itaungua. So wale masiasi walipewa wale watu wa Nyanza wenye walipewa CS. Hakuna kenye mnatusaidia nayo. Gharama ni ile ile. Uchumi ni ile ile. Mnasaidia tu watu wa kwenu. Asante sana msifika. Asante.